ya RGCM yani maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua. Wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Jesus Christ, Yesu Kristo, utafungwa akili yako, utafungwa tena. Touch. Kuso. Touch. Kuso. Karibu sana katika huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa. Siku ya Jumatano nilizungumza mambo machache. On Wednesday I talked about a few things. Na haya niliyoyazungumza yalikuwa yanalenga kukusaidia kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. These things I talked on Wednesday were supposed to. Nilikufundisha juu ya vita, mbinu za kushinda vita vya kiroho. I told you about the strategies to overcome spiritual warfare. Na kwa sababu leo tuna maombi na ni kongamano la maombi hapa. And because today we have prayers, is a crusade for prayers. Maombi mengi tutakayoyaomba ni ya kumnyang'anya shetani. A lot of prayers you're going to pray is to grab Satan. Ni kumwambia shetani ondoa mkono wako. To tell Satan get off your hand. Recap. Ziko mbinu za kushinda. There are strategies to overcome. Vita vya kiroho. The spiritual warfare. Mbinu ya kwanza unapotaka kushinda vita vya kiroho nilisema. The first strategy if you want to overcome the spiritual warfare. Ni uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Is the assurance of God to be on your side. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 31. Romans chapter 8 verse 31. Bina. Kama Mungu akiwa upande wetu, the Bible says if God be on our side, ni nani atakaye kuwa kinyume na sisi? Who can be above us? Mungu anakuwa upande wako. God is only for kama you. Tu only if una upendo wa kiwango cha juu, you have the highest level of love kwake, love to God. Lakini pia Mungu atakuwa upande wa mtu, God can be on someone's side, kama mtu huyu ameshinda kiwango cha utii. If this person has also kinamlazimisha Mungu kwake, of his obedience to God, kinamlazimisha Mungu is attracting God kuwa upande wake, forcing God is. Lakini Mungu atakuwa upande wa mtu, but God can be on someone's side, kama mtu kuwa, if that person mnyenyekevu, is humble, ile hali ya kuvunjika mbele za Mungu, that being broken hearted before God. Zaburi ya 51 anasema mtu atetemekae. Psalm 51 saying sio kimiujiza miujiza, the person with a broken heart. It is not a miracle as God can do on your side. By miracles. Kuna vitu ni lazima ufanye. Certain things you have to do. Vitakavyomlazimisha Mungu kwa upande wako. Lakini God. Kiwango cha uaminifu. But there is this of faithfulness. Moja kati ya sifa Mungu aliyonaye anadumu katika uaminifu. Among the characters of God is that God prevails in it. Uaminifu unaweza kumvuta Mungu pia kwa upande wako. Lakini pia nikakwambia ili uweze kushinda vita vya kiroho. But I also told you for you to overcome the spiritual warfare. Ni lazima umtambue adui. You must identify the enemy. Shetani ndiye adui. Satan is your chief enemy. Lakini kuna namna anajifunua kwenye maisha yetu. But there is a way Satan reveals in your life. Shetani anaweza kujifungua. Satan can reveal himself. Katika hali ya vifungo. In the situation of bonds. Vifungo. Bonds. Vya kichawi. Which are witchcraft bonds. Natambua kabisa mimi ni hali ya kufungwa iko ndani yangu. And you know for sure this situation is inside of you. Shetani anaweza kujifunua. Satan can manifest himself. Katika hali ya laana. In the situation is in the form of. Na unagundua kabisa mimi ni laana fulani na nisi. You know for sure there is a misfortune for laana. Curses. Shetani anaweza kujifunua. Satan can reveal. Kwenye hali ya agano. In the situation of a covenant. Maagano tofauti tofauti. Different kinds of covenants. Watu wanawekwa chini ya maagano ya kichawi. People are subjected under witchcraft. Watu wanawekwa chini ya maagano ya giza. People are subjected under covenants. Maagano yanaweza kumfunua shetani kwenye maisha yao. Covenant. Namba 3. Third point. Nikasema ni kutambua silaha.
I say that you have also to know the weapons. Zitakazokusaidia kushinda vita vya kiroho. You have to know weapons that will help you to overcome the battles. Na silaha namba moja, and the first weapon, ni jina la Yesu. The name of. Na uwe na uhakika hizi silaha zote leo zinaenda kutumika hapa ipasavyo. And we are going to use all these weapons today. Kitabu cha Luka sura ya 10. Kimbia hapo haraka, kitabu cha Luka sura ya 10. Hello. Kitabu cha Luka sura ya 10. Luke chapter 10. Mstari wa 17. Verse 17. Paka wa 19 utaona. Up to 19. Ndipo wale 70 waliporudi. Ndipo wale 70 waliporudi. Kwa furaha. Kwa furaha. Wakisema, hebu rudia nyuma yangu sema wale 70 wakarudi. Wale 70 wakarudi. Tena wakarudi kwa furaha. Tena wakarudi kwa furaha. Wale 70 waliomwa wakarudi kwa furaha. The 70 returned with joy. Wakisema, wakisema, Bwana, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina la. Hata pepo wanatutii kwa jina la Yesu leo. Kila roho itatii. Kila madhabahu itatii. Leo tutatumia jina la Yesu. Kazi yako itawekwa huru. Uzao wako utawekwa huru. Watoto wako watawekwa huru. Na kila ulicho nacho. Wale wakarudi wakasema, the 70, Bwana, saying, Lord, tena wamerudi kwa furaha. They came back joyfully. Wamerudi kwa furaha. They returned with great joy. Wamerudi kwa furaha. They returned with great joy. Hii furaha inatokana na nini? This joy come from. Wanasema pepo. They said demons. Wanatutii. As subjects. Kwa jina lako. To us by your name. Iko furaha. There is a joy. Inachipua ndani ya mtu. A joy. Ikiwa pepo anatii. When the demons. Ikiwa kuzimu inatii. When the hell obeys. Ikiwa madhabahu ya giza inatii. Sema itatii leo kwa jina la Yesu. Itatii leo katika jina la Yesu. Endelea kusoma. Akawaambia. Akawaambia. Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni. Akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hawa mitume walikuwa wanatumia jina la Yesu. These apostles were using the name of Jesus. Lakini hawakujua ya kwamba shetani alikuwa anaangushwa. But they did not know that Satan kama was umeme. Falling down like that. Jina la Yesu likitumika, when the name of Jesus, ni kama kufumba kufumbua. It's like the blink of an eye. Unapata kazi yako. Hey. Kufumba na kufumbua. Blink of an eye. Napata uzao wako. Kufumba kufumbua. Blink of an eye. Huduma yako inaonekana. We need to understand how we can use the name of Jesus. Inapasa uelewe namna kutumia jina la Yesu. Anasema, he says, pepo, the demons, wanatutii, are subject to us. Lakini Yesu alikuwa zaidi. But Jesus was more than that. Anasema nyinyi mnaona pepo wanawatii. He says, you see demons. Lakini mimi nilimuona shetani. But I saw Satan. Nyinyi wakati nyinyi mnaona pepo wanatii. When you saw. Mimi nilimuona shetani. I saw Satan. Si akijilegeza. Not even becoming. Haraka kama umeme. Like lightning. Akishushwa kwenye nafasi. Falling. Mungu na mkemee shetani juu ya ndoa yako. Amen. Mungu na mkemee shetani juu ya huduma. Amen. Mungu na mkemee shetani juu ya afya yako. Amen. Mungu na mkemee shetani juu ya kazi zako. Kuna saa tunamwangalia shetani. There are times we look at Satan. Namna anavyojileta kwa siri kwenye maisha yetu. The way Satan grip. Tunamwangalia tu tunaambia okay. We look at him. Umekuja kwa njia hii. We've come through this. Mimi nikishusha moja. When I bring ni kwa njia saba utatawanyika. Seven ways. Kwa njia saba. Seven ways. Biblia inasema watakuja kwa njia moja. They'll come one way. Na kwa njia saba. Seven ways. Watatawanyika. They'll scatter. Kwa nini bomu likitupwa? When the bomb is broken. Njia. When the dome was. Bomu likitupwa. The bomb is broken. Watu hawatafuti njia. Wanapita pop. Ponekana. Ndivyo itakavyotokea leo. Ataachilia uzao wako. Amen. Sema mimi naruka tu sema mimi na. Nataka kuambia leo hatudili na watenda kazi wake. Tunadili na yeye mwenyewe. Anasema says, unajua mitume walikuwa wanaona kama ni pepo wanawatii. You know disciples saw like demons were obeying them. Kumbe ni shetani anashushwa. But not knowing Satan was kama umeme. Satan. Sehemu yoyote shetani aliyojiinua kwenye maisha yako. Amen. Leo naashushwe kama umeme. Amen. Kama ni wewe sema amina inayoeleweka. Leo naashushwe kama umeme. Kama ni kwenye ndoa ashushwe. Kama ni kwenye utumishi ashushwe. Kama ni kwenye huduma ashushwe. Mahali popote. Amen.
nalimuona shetani I saw Satan akishushwa falling down kama umeme like lightning hiko neno lingine linanitia nguvu sana juu ya jina la Yesu kama saka ya ba kwa Filipi sura ya pili hebu nisomee mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu alikuwa na namna ya Mungu huyu ni Yesu naye akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho endelea bali alijifanya kuwa hana utukufu akatoa namna ya utumwa huyu ni Yesu akawa na mfano wa wanadamu tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti naam mauti ya msalaba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Yesu akamkirimia jina lile lipitalo kila jina unasakatayaba endelea soma ili kwa jina hilo kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Leo nataka nikufunulie kitu hapa. I want to tell you something today. Jina la Yesu, the name of Jesus, yes, makule kuwa kama Mungu, that being like God, hakuona kama ni, did not find it a proper, akavali ya kibinadamu, but it took, na kwa sababu hiyo nitazame usoni, because of that, na kwa sababu hiyo, because of that, Mungu akamkirimia jina, God gave him a name, lipitalo majina yote, which is above every name. Leo ngoja nikuonyeshe hapa, today let me show you. Anasema ili kwa jina hilo, that in the name, usicheze na jina la Yesu. Don't pray, ninasema usicheze na jina la Yesu. Don't pray in the name of Jesus. Ninanyamazisha vita inayokufuatilia kwa jina la Yesu. I silence all battles. Ninanyamazisha laana inayokufuatilia kwa jina la Yesu. Amen. Don't name Jesus Christ. Maandiko yanasema, the scripture is saying, akageuzwa, he was transformed, asiwe kama Mungu, not to be like God, akawa mwanadamu, he became a man. Hapa alipokuwa mwanadamu, when he was found in form of a man, Mungu akamkirimia jina, God gave him. Hivi unaposema jina la Yesu unajua kitu unasema wewe. Do you know the meaning? Mungu akamkirimia jina, God gave him a name, lipitalo majina yote, which is above, ili kwa jina hilo, that at the name of kila goti every karama saka ya makatosia, nasema ili kwa jina hilo, that at the name kila goti every knee, kila goti every knee, kila goti every knee, kila goti every knee. Hapa namaanisha wachawi wote, I mean witches. Hapa namaanisha waganga wote, sorcerers. Hapa namaanisha mizimu yote, holy. Hapa namaanisha laana zote, amen. Anasema kila goti every knee lipigwe, should bow. Siri ni nini sasa? Siri yake ni nini? What the secret? Anataja maeneo matatu, is mentioning three areas, ambayo ni ya lazima yapige goti kwa Yesu, that must need. Moja anasema, one. Eneo la kwanza, the first. Anasema vitu vyote vya mbinguni, of those in heaven. Ukitaja jina la Yesu mbinguni, kila mtu anapiga goti, anasema this is above every name, every creature in heaven. Jina la Yesu linapotajwa, when the name of Jesus is mentioned, vitu vyote vya mbinguni, all creatures in heaven, vinapiga goti, they knee. Alafu mbili anasema, they say second, vitu vyote vya duniani, all things on earth. Jina la Yesu likitajwa, when the name of Jesus is linapiga mentioned, linapiga goti. That this is submission, kukubaliana kwamba mimi niko chini yako, that I am under you. Anasema vyote vya mbinguni vinapiga goti, those in heaven they bow. Lakini pili, vya duniani vyote, second, those on earth. Vipi vya duniani? Which ones are these? Vyote unaovijua wewe, all that you know. Miti inapiga goti kwenye jina la Yesu, bow in the name of Jesus. Unaweza kuambia mtu usiozaa ukamwambia tangu leo utazaa matunda, you can speak to a tree from today you have. Unaweza ukaliambia shamba, you can tell the soil, lisilo na mazao, which ukasema kwa jina la Yesu aliye hai, you can say tangu leo, from today. Hivi ni vitu vya duniani, these are things on earth. Pesa, kitu cha duniani. Pesa, money, ni kitu cha duniani, is the thing na chenyewe kinapiga goti, also has to kneel mbele ya jina la Yesu,
in the you name can call money anywhere. Unaweza ukaita pesa wakati wote. Na ikakufuata mahali ulipo. And then it locates you. Why? Biblia inasema vitu vyote. Labda kama unapingana na neno. Because the Bible say all forces. Vitu vyote vya duniani. Everything on earth. Usione aibu. Don't feel. Usione aibu. Don't feel shy. Kuweka mikono juu ya fridge. To lay hands on the fridge. Na kuiambia tangu sasa utanilia 50 yangu. From now you won't eat my money again. Uwe mzima tangu sasa. You must be healed from now. Usione aibu. Don't be shy. Kuweka mkono juu ya TV yako. To lay hand on a television. Ukaiambia tangu leo. And tell from today. Usinilie hela tena. Don't take my money. Usione aibu. Don't feel ashamed. Kuweka mikono juu ya gari. To lay hand on your car. Ukasema na kuamuru tangu sasa. I command you from now. Usinisumbue tena. Don't trouble me again. Maana maandiko yanatupa siri ya kwamba kwa jina la Yesu. At the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. At the name of Jesus. Vitu vyote vya duniani. Everything on earth. Vinapiga goti. Must bow. Vyote. Oh, vyote. Everything. Usisite kutembea. Don't stop to. Ukasema kwa jina la Yesu na mimi nitakuwa na ndoa yangu. And in the name of Jesus, I shall have my marriage. Kwa jina la Yesu na mimi nitakuwa mtumishi bora. In the name of Jesus, I shall be a better minister. Kwa jina la Yesu na mimi nitapiga hatua. At the name of Jesus. Leo lazima shetani aondoe mkono wake juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Yes. Mtume Paulo anatuonyesha. Apostle Paul is showing us. Ni vitu gani vinapiga goti kwa Yesu? What man of things that bow before Jesus? Mtume Paulo anatuonyesha. Apostle Paul is showing us. Kwamba katika jina la Yesu. That at the mention of the name of Jesus. Katika jina la Yesu. At the mention of the name of Jesus. Vitu vya mbinguni vinapiga goti. Things in heaven bow. Katika jina la Yesu. At the name of Jesus. Vitu vya duniani. Those on earth vinapiga goti. Bow. Mwisho kabisa mtume Paulo anatuonyesha. Finally Apostle Paul is showing us. Vitu vyote vya chini. Those under the earth. Ya nchi. Under the earth. Hapa anamaanisha nini? What does he mean here? Anamaanisha kuzimu. It means the hell. Na vitu vyote vinavyohusiana na ufalme wa giza. All things associated with the power of darkness. Anamaanisha hao. It means those. Hello. Ukisikia tunasimama tunasema kwa jina la Yesu tunakataa talaka. When we say in the name of Jesus we reject talaka. Divorce. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunakataa ugonjwa huu. We reject this sickness. Katika jina la Yesu. At the name of Jesus. Tunakataa kitu fulani. We reject so and so. Manake tunatambua katika ulimwengu wa roho. That means we know in the spiritual world. Ya kwamba jina la Yesu lina uwezo wa kumnyenyekeza shetani. That the name of Jesus is able to subject to Satan. Ndio hapa anaandika anasema. Apostle Paul is writing and saying. Vitu vyote vya mbinguni. All things. Vya duniani. On earth. Na vya chini. And those under the earth. Chini ya nchi. Under the earth. Hapa anaongelea kuzimu. He's talking about the hell. Na mipango ya kuzimu. And the plans of hell. Na mikakati ya kuzimu. And the strategies of hell. Anasema. He says all. Vinapoti. All. Must bow mbele za Yesu aliye hai. At the name of living Jesus. Wangapi wanaamini wana jina la Yesu? How many people know that they believe they have the name of Jesus? Sasa shetani leo lazima aondoe mkono wake kwenye maisha. Now Satan must take off you. Sasa kifupi sana. So briefly, shetani akipata nafasi juu yako au akiwa na mkono wake juu yako. When Satan has an influence upon your life. Ni vitu gani atavifanya? What kind of things is doing? Ukitaka kujua shetani. If you want to know Satan akipata nafasi juu yako atafanya nini? When he has chance upon your life what's going to do? Kamuulize Ayubu. Ask Job. Leo nataka tumwangalie Ayubu. Today I want us to look at Job kama alama ya mkono wa shetani juu ya mtu. In the sign kama haya nitakao kuwa nayataja. If the things that I'm going to mention utaona ni alama ya maisha yako. You will see that is a mark in your life. Yani hiyo tafsiri yake ni kwamba shetani ana mkono wake kwenye maisha yako. That means Satan has a hand upon your life. Kwa mtu wa Mungu Ayubu. To a man of God Job. Ani alifanya vitu vingi. Satan did a lot of bad things. Shetani mkono wake ukiwa kwenye maisha yako. When the hand of Satan is upon your life. Chakwanza kabisa tunaona. The first thing that we see. Alileta mauti. Satan brings death. Ayubu anashangaa tu. Job is surprised. Ghafla.
suddenly watoto aliyowazaa mwenyewe, his only biological children, tena moja moja, not only one by one, wakufa wote kwa wakati mmoja, all of them died. Naweza ukasema mtumishi mimi sijafa. You can say evangelist sijafa, I am not dead. Unasahau kwenye familia yenu kuna watu wanakufa. You forget that in your family hawafikishi miaka 40, people die below the age of 40 kabla ya wakati, premature death, children of Job. Wake ukiwa juu yako, when the hand of Satan is upon, anakusukumia mauti, he pushed towards you. Ndio watu wanakuwa na mauti za kihuduma, people have ministry kind of death. Watu wanakuwa na mauti za kawaida kabisa, ordinary death, mauti za kibiashara, business death. Unashangaa kila unachoanzisha kinakufa, whatever you start, whatever business. Namba 2 ni taarifa mbaya, second, negative information. Anaua wote lakini anaacha mmoja wa kutoa taarifa, he is killing all of them but spares one to bring back information. Na huyo anayeachiwa anasema mimi peke yangu, and this person is coming and saying I alone, ndiye niliye I'm left, kukuletea taarifa, only to bring you information. Mkono wa shetani ukipata nafasi juu ya mtu, when the hand of Satan is upon someone, unakuja na taarifa, it comes with information, za kukatisha tamaa, which are very disappointing. Taarifa, these are information, za kukatisha tamaa, which brings disappointment. Leo huo mkono utavunjwa vipande vipande, today that hand will be broken in pieces. Na habari njema utazisikia kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wa shetani ukiwa juu yako unaleta kusalitiwa, when the hand of God is upon you, you can be betrayed, kusalitiwa, you can be divorced. Tunamuona mke wa Ayubu, we see the wife of Job, anasema wewe, he saying you, mkufuru Mungu ufe and die. Ashukuriwe Mungu Ayubu akumuona mke wake, alimuona shetani ndani ya mke wake. Thank Lord Job did not see the wife but saw Satan inside the wife. Anamwambia mke wangu, he's saying my wife, yatupate mema na mabaya tupate, should we only receive good and not bad. Kusalitiwa, betrayal. Unasalitiwa, are you betrayed? Uko tayari tuombe leo? Are you ready to pray today? Nasema uko tayari tuombe leo? Are you pray? Inakona yako madhabahu yoyote, madhabahu yoyote iliyoshika hatima yangu, iliyoshika hatima yangu ya kiroho na ya kimwili, ya kiroho na ya kimwili, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Piga hiyo madhabahu iliyoshika hatima yako, napiga kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote iliyoshika hatima yangu naipiga kwa moto, achia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ipigwe sasa, ipigwe sasa, ipigwe sasa, iliyoshika, iliyong'ang'ana na hatima zetu, yes, hatima zetu, yes, hatima zetu, yes, kiroho na kimwili, yes, kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote, achia, achia, madhabahu yoyote kwa jina la Yesu, achia, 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 achia madhabahu yoyote iliyong'ang'ana na hatima yangu kwa jina la Yesu, iachie sasa. Name of Jesus. Amen. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, wakati niko madhabahuni, ghafla nikasikia kwenye ukoo kama kuna mti umekaa shingoni, na ikawa inanipa tabu sana. Na Jumatatu ikaendelea hivyo hivyo. Siku ya Jumanne baba akaniita akaniambia nije. Nilipofika nikakutana naye akaniombea. Namshukuru Mungu tangu siku ile nimefunguliwa na kansa ambayo walipandikiza maadui. Bwana Yesu asifiwe. Wiki tatu zilizopita nilikuwa nikiimba, kuna namna ninasikia kwenye koo kama kuna kereketa, na nikiongeza sauti siwezi, nasikia kukohoa sana. Kwa hiyo imekuwa kinisumbua kwa wiki tatu, mpaka ile Jumapili ndo nikahisi kwamba kuna hali ya tofauti. Mwanzoni sikushtuka, nikajua labda ni kikohozi au labda ni hali ya kawaida, lakini ilipofika Jumapili nikajua kuna tatizo, sababu nilikuwa nakisikia kabisa kuna kitu kipo kwenye shingo. Ni mpaka tulipofika tukaombewa na kile kitu kikatoka wakati wa maombi. Baada ya kukitoa tu kile kitu, ni muda ule ule sikuwa nasikia tena ule mti kwenye shingo, na palikuwa na maumivu muda ule ule, sikusikia ile maumivu tena. Na nilipotoka pale nikajaribu kuimba high pitch ambayo nilikuwa siwezi, na nikaa ninasikia ninaweza kufanya kile kitu tena. Sasa angalia hii kesi, watoto wa Mungu, hebu leo Mungu ang'oe kila kilichopandwa ndani yako. Nashukuru Mungu wa madhabahu haya. My God. Kwa kweli amenitoa mbali.
See what the Lord has. Mnamkumbuka huyu mama akiwa ameletwa hapa, hawezi kutembea, wanambeba, wanamsaidia. Hebu tuambie mama yangu. Nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa sana. Ndio. Kwa sababu hata nilipopelekwa kule Muhimbili ilikuwa ndio nipelekwe kwenye mashine ya kupumulia. Mashine ya kupumulia. Nimekaa huko wiki nzima. Kwenye ICU au mashine tu? Wiki nzima. Wiki nzima. Huko ICU. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu toka nimekuja hapa mtumishi wa Mungu aliikata ile roho ya mauti. Ilikuwa inanifuatilia. Akaniombea, akaniambia mwanangu hautakufa. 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 Kwa hiyo mimi namshukuru sana baba nabii kwa maombi yake. Amina. Kwa kujitoa kwa moyo wote. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Ndiyo mama. Namshukuru sana na kila nikuwa nikija hapa hanisahau. Ni lazima aniguse aniombe. Kwa hiyo ninashukuru sana watumishi wote, baba nabii kwa huduma yenu nzuri. Zaidi ulikuwa uwezi kufanya nini mama? Mpaka chooni nilikuwa napelekwa, nilikuwa sijiwezi kwa kila kitu. Unapelekwa chooni. Naogeshwa, naogeshwa. Chooni napelekwa. Hata nilipokuwa kule Muhimbili kwa sababu siwezi, nilikuwa siwezi kushuka. Ilibidi anivalishe ile mipira kwa ajili ya ukojoa na pampers kwa ajili ya haja kubwa. Kwa kweli kwa hali niliyofikia, namshukuru Mungu wengi leo wamenishika mikono maana walikuwa wamenisahau. Sumshangilie Yesu kwa makofi yako rafiki yangu. Kwa majina naitwa Miriam James, ni mtoto wa madhabahu. Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada iliyopita ya kuamuru muujiza wako. Ndio. Dadangu wiki chache zilizopita ambaye yuko China kimasomo. Ndio. Wiki chache zilizopita aliniambia ni kwamba ameapply kazi tofauti same tofauti. Akanyambia kwamba nimkumbuke kwenye maombi. Umkumbuke kwenye maombi. Ndio. Wakati baba aliposema tuamuru muujiza wa papo kwa papo. Amuru muujiza wa hapo hapo. Yeah, nikakumbuka nikamtaja na ile kazi yake. Namshukuru Mungu the next day nilipofungua simu yangu baada ya ibada. Nikakuta ametuma message ya shukrani kwamba ananishukuru kwa maombi yangu. The same time ambayo baba alisema tuamuru muujiza wa papo kwa papo. Kwa namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo tumeamuru muujiza wa papo kwa papo hapa Dar es Salaam akapata kazi huko China. Ndio. Simpigie Yesu makofi. Naitwa Moses Joseph, natokea Kitunda Kipunguni. My God, my Lord. Namkumbuka huyu. Namshukuru Mungu. Mpaka hivi sasa nilikuwa na kifungo cha miaka 29. Miaka 29 nilikuwa naumwa. Na kuumwa kwangu nilikuwa naumwa. Yani nilikuwa mlevi wa pombe miaka 29 niko kifungoni. Miaka 29 uko kifungoni. Ni mgonjwa wa mlevi wa pombe. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hata ile kiu hakuna. Shangilie Yesu kwa makofi. Ndio tangu ulivyoniombea siku zile hapa nilipofika hapa, na kweli nilijitambua na akili timamu. Na nilikuwa sina akili kabisa. Ulikuwa hauna akili kabisa. Za ufikiri. Nilikuwa yani ni mtu tu. Yani mtu ili mradi mtu anaonekana mtu, lakini si katika fikra zangu. Ashumu mtu amefungwa na pepo la ulevi. Ila sasa imagine a person is tied by the spirit of drunkenness. Miaka 29. 29 years. Hata siku alio mekuja hapa alikuja akiwa amele. Even the day he came here he was drunk. Muujiza wa kwanza Yesu aliofanya, pepo la ulevi lilipotoka na ulevi ukakata kichwa. The first miracle, the demon of drunkenness was taken out. Huduma ya
GCM yani maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua. Wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mji, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Jesus Christ, Yesu Kristo, utafungwa akili yako, utafungwa tena. Touch. Kuso. Touch. Kuso. Karibu sana katika huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.